ya baba. Na sisi tunataka kusema wana university, musikubali haki yenu ichukuliwe na wale hawaelewi elimu ni nini. Kanyaga imara, help irudi. Kanyaga imara kwa sababu ule mjamaa anafikiria akigandamiza wananchi wakose kuwa na elimu hawataelewa wanaendelea wapi. Tunataka kumwambia ya kwamba wewe ulidanganya wananchi wa Kenya ya kwamba utabadilisha maisha. Kumbe ulikuwa unakuja kuwagandamiza kama zamani. Lakini Mungu ni mwema, baba bado yuko. Baba yule anayesikiza bado yuko, atakomboa wananchi. Na sisi tunakuambia wewe unashika Biblia, unasema unajua Biblia. Biblia inasema usipeane ushuru, usimalize wananchi na ushuru. Na ya mwisho, umeenda sasa wrong side. Wewe unashika mama, wewe unataka kuleta laana Kenya. Mama aliyesimama, mama bwana yake alikuwa jela ndio akasema Kenya ikue Kenya. Leo hii wewe sasa unaanza kutusi mama ngina. Hapo Mungu akusamee kabisa wewe bwana. Ujielewi wewe. Asante. Asante sana. Niruhusu nialike mheshimiwa Peter Salasia. Saile mheshimiwa Salasia nakuja, mheshimiwa Fatuma Masito. Fatuma Masito kutoka kwa dereka moja.